Tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa mwokozi wetu Yesu Kristo. Kristo uliowaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unayeishi na kutawala milele na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Thank you.
Bwana kondo Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu, heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondo. Baba mtakatifu, uwatakaze katika kweli, kama ulivyonituma mimi ulimwenguni, asema Bwana.